smile. You look so beautiful. See the way you find. You look so natural. Baby, when you touch, it's so magical. Everything you do, it's so wonderful. They say love is blind, but I can see it in your eyes. Odaluju, omalicha mwata dimma. Oh yeah. She's getting married. It's a dream come true, and I really thank God for this day. And I also want to thank God for blessing me with a good husband, Patrick Manzaule, wherever you are. I want you to know that I love you and you are a blessing. Yeah.
accepted hata wa Eunice. Eunice hata olewa na Patrick. Mkono juu. Is the same God who is able to wipe your tears away. Is the same God who was there in time of lack and want. Is the same God, is Jehovah my great provider. Tell me why you're giving up on God. Tell me why you're giving up on Him. Tell me why you're giving up on God. Hold on, change is underway. Ebesina, chukunonso, oginibunso bugi, imana tia tigide. One emo, jideseike, hitayagie. Chukati gatwasi, agati rigima. Don't you cry, changes he. Weep him in the far night. Joy is gonna come in the morning. You don't have to cry no more. Hold God by His word. He's gonna do what He says. Lift your hands and give Him praise. Oh, oh. Ebesina, chukunamso, oginibunso bugi, imana tia tigide. Wanemo, jide seike. Mimi, Patrick, Mazaure ndichu. Na kupokea wewe. Na kupokea wewe. Uwe mke wangu wa halali. Uwe mke wangu wa halali. Kuwa nawe siku zote. Kuwa nawe siku zote. Kutoka leo. Kutoka leo. Katika hali njema. Katika hali njema. Ama mbaya. Ama mbaya. Katika umaskini. Katika umaskini. Ama utajiri. Ama utajiri. Katika ugonjwa. Katika ugonjwa. Na uzima. Na uzima. Nitakupenda. Nitakupenda. Na kukutii. Na kukutii. Siku zote. Siku zote. Tutakazoishi. Tutakazoishi. Sote wawili. Sote wawili. Kwa hiyo. Kwa hiyo. Nakupa nadhiri yangu. Nakupa nadhiri yangu. My love, I give you this ring as a sign of honor and as a sign of our holy matrimony and as a symbol of my undying devotion for our marriage and for our unity. Amen. Bwana atukuzwe sana. Na mwenye na jina Mungu Baba na la Bwana na Roho Mtakatifu.
uwepo wako. Yes. Kwa sababu ya Patrick na Eunice. Yes. Mungu wetu ulipowaumba katika tumbo za wazazi wao. Yes. Yesu Kristo tumbo zao hazikuharibika. Yes. Lakini mimba hiyo ikakua mpaka wakawa watoto. Yes. Baadaye sasa ni watu wazima. Yes. Na wameamua kuunganisha harusi yao. Yes. Katika nyumba yako ewe Mungu. Yes. Maombi yetu ni kwamba kutoka leo tembea na wao. Yes. Kutoka leo Bwana wainue. Yes. Kutoka leo Bwana washughulikie. Yes. Kuhudumia hata maisha yao. Yes. I was waiting for so for a miracle to come. Everyone told me to be strong. Oh, oh, and don't shed a tear. Through the darkness and good times, I knew I'd make it through. And the world thought I we look for the best, and I wish them all the best, Patrick, and the best marriage, the best, happiest marriage ever. And all I pray is that may the grace and may the oil of marriage be upon them, and may they prosper and flourish on the days of their lives. Amen.